Can I talk to you? Si saa hizi, maybe uniongeleshe baadaye. Why? Nasikia njaa, nataka nipike ugali kwanza. I hope mimi umeniweka kwa hiyo sababu. Titi, si ulisema ulikula kwa shosh? Pana. Mbona unakuanga muongo hivi? Mimi sio muongo na sidanganyangi. Sana hivi amekuja kufanya nini? Anasema pia nasikia njaa, si uniongeze unga kidogo niongeze kwa hii. Tuko na shida kubwa sana. Shida gani? Ile uga nimebakisha ni yangu na mtoto wangu, tukule tukufe. Yesu! Nisaidie tu komanda. Hapana. Auga ni kidogo. Wewe kusaidia mtu inakuanga ni shida sana. Ya msini teki sinani. Come again? Ya msini teki sinani. Pick those. Pick which one you are talking about? I'm sorry. So naweza pata unga kwa nani tena? OCS. Kiongozi. Yeah. Tunaweza ongea mko busy. Tuongee nini? Tulia kiongozi, si maneno ya kesi. Kuja kwa meza kama hii alafu tuongee. Hiyo meza nitapata wapi? Actually you're almost at the level of wale wanyama, ile mnyama mbaya kabisa ni gani fisi? Hey! I am meeting me.